Leoni Rosom alikuwa amesimama wima, haongei kitu. Naye anaonekana amejua ratiba huko. Kuangalia chini, mke wake alikwisha kufa. Na maana mke alifanya kelele. Sasa kitendo cha mke kufa, mzee ana uchungu kinyama. Lakini sheria hutaki ulie. Mzee anataka kulia kwa sababu mke wake ashauawa. Akilia wamekufa wote. Alimwambia anyamaze, uchungu wake auvumilie. Lakini dingi alionyesha kwamba ameamua. Wacha yu mbali, kazaru. Ameamua analia. Jamaa kaona hapana. Amepiga ukunga, wai, alichukua mtoto wake kama kipanga. Dakika za kuhesabu, yani dakika sifuri ni sekundi, akabana hapa. Nyamaza. Sikilizia huko. Ya naona. Sio mchezo. Hao viumbe ni noma. Halafu naambiwa ni vipofu. Hawaoni, lakini kitendo cha kufanya wamefika.